Yes, watu wa power. Sasa mzee, tuko na Omar hapa. Omar garage captain mwenyewe. Yes, kabisa. Na ndio ukiangalia hii gari yangu hapa iko na shida kidogo. Hii sio mali maji sijui hii ita moja. So ndio nimeleta hapa na ndio ni ya computer. Ni ya computer. Ni ya computer, so lazima ndio na the best kuifungua. Si garagaria. Mazenda ifunguliwe ndio unaona ni kama ni side moja yani, unaona. So sio tumie gari for like the past minutes na gari ya Celsius, right? So manze inataka iangaliwe hii kama manze. Alafu nini? Ndio tongo tuingie uone venye mambo hufanyikia hapa hivi ndani. Kuna gari nyingine hapa inachapa facelift tuka ile yako ile, mbona iko juu? Suspension ni kitu mechi suspension nimemweka suspension mpya. Zote ni red shocks. Brand new shocks nimeweka. Sasa imeenda juu ama? Imeenda juu, yes. Naweza peleka yangu juu, si ndio? Naweza taka iende juu live. Tumeweka. Ya change nimemweka shocks moja kali sana. Umechange mbele ama zote? Zote. Hata hii by the juu yangu hii kitu inakuwa hapa. Hata namwetishia ile side step ya taa ile inaingia hapa hii inaingia side step hapa kwa kuwa na taa itakuwa yani hii side step hii amona Maru kuniambia nipitishe pia hizo, hata mimi nataka nichague bana. Utaitisha hata steering tumeka ingine kwa hii, unaweza ona hii steering hii inakuja steering ya 2020 mpya wallahi. Nimeka steering ya 2020 hapo. Kwani ilikuwa in which form before mchukue? Hii ilikuwa very bad condition. Sasa ina change carpet, na change viti, na change roof, na hadi viti. Tesla screen yote na change. Wah! Huyu msichana ameamua. Tuna change kila kitu kwa hii gari. Ni 7 seaters ndio? 7 seaters. Ni gari tu yangu hadi kama yako exactly petrol level. Hii tuna change kila kitu, carpet, roof, isipokuwa system. Yangu iko na system noma. Yako tunaweka Tesla. Hii tayari ishakuja. Sasa shocks ndio umeona. Huku yote tunaweka nani? Hakuna tunaacha watu wangu juu tutakuja ikimalizika uione. Si umeiona venye saizi inakaa before and after. Gari yangu kwa na hivi inakuwa naye. Nice. Alafu sasa uambie huyu aeke kiatu inavalishwa pia. Wallahi. Kuna viatu vinakuonyesha. Alafu Omar nimekuwa nikutafuta nini? Nataka low profile. Hiyo nataka kiatu low profile. Rim big. Alafu rim kubwa. Na nikuulize. So nitakuwekea ma 20. Gari hiki. Alafu na nikuweke 245 by 20. Hiyo ni low profile, alafu sasa ni rim kubwa. Hii gari yako itakuwa mrembo sana. Haya, kitu kingine venye tuna kama hii gari imeinuka, stability yake itakuwaje? Stability sasa haija change because tumeka kona. Haija change stability because kitu moja hii gari iko nayo ni the shocks zako ukikomeka kama hizi shocks unaona sasa. Kitu imepatia gari sasa ni firmness. Hii gari iweze angusha hii. Because ni kama kwenda kuweka robotic magic nani. Okay, so hizi shocks zinasaidia sana na nini kwa gari? Sijaelewa. Stability ya gari na ile venye gari na dump. Ile venye gari na dump. Unaona kama mara mingi ukienda kwa safari, gari inaenda gikiruka hivi. Ni hizo shocks ziko weak. Unaona? Sasa unafaa change shocks, weke good shocks. Hizo shocks ndio sasa unaona kama hizo shocks tumeziweka zote ni red shocks zile. They are very good, very stable. Hii gari kutembea nayo, hata niko natembea nayo, gari imetulia kabisa kwa barabara. Very stable. Sasa hii tukikwekea kwa gari yako, utakuwa surprised venye gari itakuja yani itulie kwa barabara. Wallahi unaona nikichange hizo vitu zote ni change hadi shocks. Siwezi user. So unaona kama hii sasa namgetia makaya tayari nitamgetia hivi exactly. Unaona na rim kai hizi
Unaona? Rim kai na taya kai. Hii exactly hii. Hii ndio tunaenda kuweka kwa hiyo gari. Unaona? Sasa kama hii gari ilikuwa ni van zamani, zamani. Ilikuwa tukaikata. Ikarudi kwa nini? Kwa pick up. Unaona? Hii sasa tunaike cover huku, alafu tupige nani hapa, tupige stone chip. Alafu sasa ndani tuna change pia vitu zote. Hii ni gari yani ilikuwa pronounced dead 6 feet under. Unaona? Tumekea viti. Inaonekana ni gari za nguvu. Tumeka viti, tumeka floor, hizo tumeka roof. Lakini sasa nataka dashboard ndio change steering, tunamchange kwa steering nyingine. Unaona? Alafu hapa pia kuna gari ya 1942 Fiat 600, unafungua the opposite side of the the opposite side. Sasa hii ndio inakuja ku replace ile mini Cooper. Mini ilienda na mzungu super car blonde Karen. Sasa hii ndio itakuwa the next project ya mini. Sasa lakini hii will be the only ones tuko na hii gari. Kenya mzima yani maybe I think ziko kama ine. Kwani inaiko hadi sunroof? Inaiko baka sunroof. Wewe sitatesa. Sunroof, ngoma, kila kitu yani tunatengeneza interior. Wewe nini ilienda wapi? Jaguar si ilienda. Ishaenda? Jaguar ilienda, watu walinunua. Wallah. Lakini ile red bado iko. Red ndio si nakwambia hiyo gari ni yangu. Hiyo red hiyo ni gari yangu personal ya kutembelea. Nani ako na hii bike? Hii ni Peugeot. Hii bike Peugeot ya 1932. Hii una ride na una pedal. Sasa for example, ukiisha mafuta unaanza tu pedal na unaendesha kama gari. Unaweka mafuta pale. Unaona iko na engine. Samaru nizie. Nizie hii. Hii kitu ni kali sana. Nizie hii tu ya mwisho. Hata inatembea, JD alikuwa anaendaga nayo. Ndio hii sasa face tunaendelea nayo. Aje. So sasa tutaangalia venye hii itakuwa in one week. Hii gari itakosha kwa mnyama, itakosha kwa mnyama hii gari, yani itakuwa imesimama, iko na interior nyingine, iko na miguu zingine, iko na rims zingine, iko na yani hii gari itatesa sana. So kwa watu wote wale wanataka kuja kwa hii garage unaweza waambia nini? Yaani sisi tuko aje? Manze they are the best. Manze ni imagine kwa pesi for only 1 week. 1 week peke yake. Nimengojea kutiki venye hii itakaa. Hii itakuwa mzuri. Ni manze kupanda black. Black ni presidential. Black ni presidential like. But hata nikwambie hata white inakuwa royal. Black ni presidential na white ni royal. Sasa unaweza sema pia the only drawback about black iko prone to scratches. Black. But white haionyeshagi scratches. So unapata mara mingi hiyo ukikuwa na gari ya white hata ukiwa umegorogoro kidogo au mtu hawezi ona. Lakini unajua black is presidential na ni gari yani unataka uko umeifanya buffing vizuri, umeiweka ceramic coating yani umeiprotect from scratches. Such that hata ukiwa unaendesha hii gari mali yote haitaonyesha hizo scratches. Lakini ukikuwa hujaiprotect I think utakuwa una kila saa unaangalia gari unasikia kuna scratches every time. Watu wangu kama uko na gari iko kwa backyard yako, unajua wase wengi wakimama wanakuwa wameweka gari kaa hizi. Unakaa tu kwa backyard ifanye kitu. Haina haja ya kununua gari nyingine. What is gold? Yes. Kuje uamshe. Hata mimi saizi nakimbizana na kukua na classic classic za kitambo because I came to realize hizi gari za kitambo zina appreciate in value. Yes. Za saa hizi ziki depreciate in value. Appreciate Exactly. Unajua tuseme unataka gari kama nilikuwa natafuta nikikama hapa ndio hata tujuane vizuri. Nilikuwa natafuta Mercedes vintage. Vintage. 1963. Na hiyo tu unapata nayo kuipata ni ngori. Watu wenye wako nayo hii Kenya ni wase wachache. So hata ukipata unasikia bei unachapa bei mbaya. So mtu kama uko na hizo magari za kitambo antique. Mimi najua moja kali sana mali iko
kwa anti yangu, mali anti yangu anaishi Dagoreti. Kuna moja imelala kwa parking yake. Safi interior fintail ya white. Kali sana. Achilio naweza. Na jirani wake sasa sijui kama naweza mwambia ongea na jirani wake. Mwambie mzikane ataka kuachilia. Hiyo ni buy and drive. Na ni safi kabisa. In fact nitamwambia nitumie picha leo. Leo je, nimependa gari za kitambo kwa nini? Ni chuma, ona. Chuma. Unajua, unakumbuka ile gari yenye Kabudenga alikuwa nayo ile Suzuki? Unajua ndo iligonga gari yangu nyuma, ndo tulipaint ile mara ya kwanza before tuchape face. Ile ka Suzuki ile ilitoka hapa. So Suzuki ni ile, sijui ni gear ilikataa kufanya ama ni nini, brakes. So nirudingi nyuma once. Ikagonga Kanigongea gari. Suzuki bado iko form. Ile ni chuma, hakuna kitu kimefanya. Yangu imebondeka. Unajua Suzuki, hiyo Suzuki by the way hata mimi ndo nilitengeneza hiyo gari. Silikuwa na mashida. Nikaleta hapa ikatengenezwa, lakini walikuwa wame loop brakes. Pipe ya mbele ya kufunga brake, ile pipe inaleta mafuta kwa mtu mmoja, walikuwa wametoa hiyo pipe. Sasa inashika na side moja. Ndio maana brake haikuwa firm. Sasa vile nilikuja nikaweka hiyo side nyingine, ndio sasa brake kwa inashika na miguu zote mbili. Sasa hizi iko sawa, ilipelekwa na majina huko Chago. I see. So wewe unajua yani Omar umeweka gari zenye hata utazitoa hapo, umeweka kiatu kizuri hivi bana. Unaona hiyo viatu. Sasa hii gari na yendi